Senior Dave TV. Stop disturbing me. You are giving Akuna me a time. In doing an investigation. Akuna. Officer. You are really giving me a time. And this one will Akuna. Make me to jail you even for forever. Jail me. Sit down there. Jail me. Jail me. Don't disappear from self. What is this? Like, you're not here. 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 This guy is... Yes. Watch out. Mtu ana. Kaa chini hapo. So much drama. This is a drama now. Which kind of investigation is this now? Mama kama mnaletanga watu kama hawa na nini? Wanao watoto wenu aje? Siwezi. Hapo chini. Siwezi ka. Tom, you are giving me a time in sio kila wakati ukiniita na wewe unashindwa. Hapana. Wewe. Wewe ndio unaleta kazi ngumu. Unaleta kazi ngumu sana wewe. This is not good. With you, this is not good. Someone who was well educated and knows what an investigation is. Why don't you give me easy time? I will give you easy time while you give me easy time. Which kind of easy time do you need from me? I'm asking you a question, you're bringing drama. Then what do you need? You are the one who wants drama. Who is the one who is starting drama here? If you drama, I dramatize. Have I caused you drama? Yes. At what point? Whenever I came I'm to this... I'm asking you a simple question. Whenever you I came to this... Whenever I come now, to this... Whenever I come to it this... It was about phone. You see, even the you phone don't is want not me to yours. Talk, even you don't want me the to defend phone myself. Is not yours. Okay. And you still don't, continue you talking. Don't want us to take the phone. Continue Where talking. Are you doing this, Mr. Tom? I will do. Where? Officer. Anytime because... You how many are you? How many are you? Whenever we I come are not to this here studio. To fight you, Mr. No. Tom. Whenever I we come are to not this here studio. To fight no. you, Mr. No, first of all, listen to we me. We are not here to fight you. Okay. If you are not here to fight me, then let me see. Yes, I'm asking a very simple question. I'm here to fight you. You are not here to fight me, but I'm here to fight you. Yes, why don't you answer those simple questions that I'm asking? I'll fight you. You are not here and to fight me, but me, I'll me. Fight you. You will meet me still. On pen, no you will problem. Meet me. No problem. You will meet me on pen. Let us meet. I'll not fight you. Let us meet. I'll not fight you, but I'll fight you with a pen. No problem. Where are you doing and this? And you will meet me too. You will meet me too. Ni mtoto wenyu mtatafuta ama mnafurahisha huyu mtu. Hapana. You will meet me too. Hapana nini mama? Tulia. Basi toa msichana. Tulia. Kazi siwezi fanya. I'm telling you. Kila wakati unaniajiria watu hapa wakushinda kunipiga. Well. Kwani mimi nakujanga hapa nipigwe? Jua tabia yako. Nakujanga hapa kupigwa? Nani amekupiga? Sitawapea. Huyu kwanza ananiguza guzia nini? Acha kuniguza. Unaniguza kama nani wewe? Kuleta wewe. Acha kuniguza. Hapana. Hapana nyamaza bwana. Nimesema toka hapo. Acha kumshika. Acha kumshika. Unanishikashika kama nani wewe? Mimi nasikia tu officer. Acha kumshika. Ningekufanya kitu. Wewe. Officer unaona? Nimfanye nini? Wacha kunishika. Bwana uko chini bwana. Chini. Ukija na bwana mbanga sasa. Sasa duwe ni officer wa retire. Tunatusugua. Eh, shwa. Kwa nini unanishika? Hey! Watana hey, Kevo. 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 Stop. Kwa nini unanishika? Stop, Kevo. Hakuna. Kevo. Sitakubali. Hey, stop it. Stop it. Sitakubali. Stop. Wait, stop it. Wait, stop it. Wewe ni kazi yako. Stop it. Sitakubali. Wewe stop here. Siwezi kubali. Siwezi kubali nini? Kebo. Kebo please. Wewe utakubali. Officer fanya kazi yako. What is it wewe? Sitakubali. Stop it kijana. Wewe. Wewe utakubali. That's why you. Amwezi nishika hiyo. Wewe, can you stop? Sitakubali. Wewe uko na kisirani. Hapana, mwanamke mbaya. Mr. Tom. Mr. Tom. Sitakubali. Please. Hapana. Please, muache na mtoke. Dev tafuta pahali pa kukaa haraka. Ebu songa hivi mese. Sasa mimi na shida. Hapana, hapana, hapana. Mwambie atulie. This is now more of drama. This is now more of drama. Wewe kaa pale. Mnanipea kazi ngumu kufanya pelelezi. Drama. Hata kuna kesi nafanya na nyinyi. Kaa pale kwanza wewe. Siwezi kaa chini. Kaa chini hapo. Tuvuge kuna ama nivuge simu. Hapana, wapi simu? Mnivuruge. Unaona hata nyinyi mnanifanyia mnivuruge sasa. Anza anza hizo nini? Nimekubali. Wewe tafuta nini? Karudi huko hata wewe. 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 Kevo mshika hapa. Kwa nini bwana mazuia ni sababu? Wewe simu. Wewe. Hata huyu anaweza kuoko. Wewe aliyoni mama. Wewe ni mama msichana kweli? Hata mama wewe uko na nini si ndio? Naona venye mko hapa.
Akona msichana wangu. Utauliza mtoto wenu? Wewe mama hata wewe utasema ukweli hapa. Utasema ukweli hapa. Kuna siri yenu na nini hapa? Kaa chini hapa. Kuna siri yenu mama weka hapa. Kaa chini hapa haraka. Hapa kuna kitu huyu mama anaficha. Utasema ukweli hapa. Naenda muongee ukweli huko acha kuniguza. Wewe kaa chini. Wewe. Wewe msichana wangu. Sema ni nini wewe? Is this your real mother? Is this your real mother? Yes. Wewe. Yes, ndio msichana wangu. Wewe ni mama ya huyu. Wewe. Unaongea nimekaa kwa nyuti? Uri nani? Uri nani? Msichana wangu. Wewe sema ukweli. Uri nani? Ah, usinini. Wewe dem. Uri nani? Hapana. Hawa watu wanatupe. Mbona wewe unazuia? Kuuliza msichana wangu. Wewe huyu mama ndio naona uko na mambo. Hapana. Wewe na mambo. Is this your mother? Basi ndio msichana wangu. Sema ukweli. Ni mamako? Yes. Ni mamako? Ni ukweli. Yeti pale pale. Ni mamako? Acha kunishika. Unashikia nini mamako? Wacha kunishika. Wewe kijana wangu acha nani wewe? You given me hard time serious. Wewe. Eh? Akwa msichana wangu. Well, Dave, can you sanitize the nini? Amuta soma kama hiyo ndio mnataka kusoma amuta soma. Wewe uta kama nani? Amuta soma, mtajua mimi ni nani. Eh, mtajua mimi. Mbona unakataa isisomwe na sisi? Amuta soma. Officer, si uache tunyonge hawa watu. Si unyonge? Officer. Tupe ruhusa tafadhali. Tuumize huyu mtu ndiye aongee ukweli. Eh? Si uache tunyonge hawa watu officer. Officer, si uache tunyonge hawa watu bwana. Wewe. Mr. Dev will not come here again. Unaona kazi yako? Kwani huyu ananishika? Huyu ananishika kama nani? Niachilie. Kwani unanishika? Basi ni utajua nimekushika. Unanishika kwa nini? Wewe. Unanishika kwa nini? Kazi yami, yami. Unaona? Yami please. Unaona? Wewe kijana. Unaona? Unaona? Niko kazi yangu. Endu kae chini kwanza. Kazi gani? Ah, ofisa. Kaa chini kwanza. Nipatie ruhusa. Tafadhali. Najua. Nipe ruhusa. Wewe kaenda pale Dev, I want you to be quiet. Nimefungwa, ni nini nimengojea? Unafikiri wewe nizuia wewe? Akaa hapo chini kwanza. Unafikiri nimeona mangapi? Huyu mama niko na wewe na maneno. Hapana. Unafikiri nimeona mangapi? Heshima kazi yangu, unasikia? Unafikiri nimeona mangapi? Nyamaza please. Ni heshima afanye, unasikia? Anza kuumiza hapa sasa hivi. Tufanye hivi. Niamke. Look into those phones. Hizi hautasoma. Kama hivyo ndio unakataa. Nimekataa. Mr. Tom, you are giving us hard time, please. Hawezi. You are giving us hard time. Hawezi. Kuachana na yeye ofisa. Hawezi. Sasa umesema tuachane na huyo. Uchamadi unasema. Hawezi. Hapa chini bwana. Hawezi. Sasa wewe futo nini? Hawezi. Hebu unapata kwa kwa ajili ya sasa. Hawezi. Ofisa wewe jana hati. Tulia bwana. Tulia. Sasa huyo jamaa bwana anakuara. Kijana hata hati wewe. Sasa unatuja wewe. Unataka kuua watu bwana. Bwana this guy I'll kill you. I'll kill you surely. Eh? Tom, I'll kill you. Kaa chini. Kaa chini hapa. Wacha keti sasa. Kaa chini hapa. Wewe sinda wanaume wanini wote. Wewe. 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 Na huko umesema nini? Wewe sanitize those things. Tuone kama ata nini. Wacha. Nipe simu. Tulia hapo. Simu yako ni gani hapa? Maza. Wewe wacha kumnini. You are wasting time, Mr. Dude. You are wasting time. Go take it over, officer. Wewe. Hey. Officer, vous n'avez pas mic, hein? Wewe endelea. Wewe. Tulia hapo. Sasa hii huwezi enda bwana. Unajikaza hapa tu. Officer. Yes. Wewe. Bwana atudanganya ni mabaka. Eh. Inuachini. Officer. Kuna mtu hapa amesifiwa my son. My son, ehe. Ngoja kidogo. Good morning. Akamwambia ni huyu ali ni my son. Hebu nisaidie na simu yangu nione kama hii namba ni ya Tom. Wacha jamaa ataenda. My son. Sikiza officer. My son. Huyu ndiye alisema good morning ma'am. Unakuja kuniona a certain police station. Niko kwa cell. Akamwambia ngoja niende kwa inbox. Kwani ni nini ilikuhapenia kijana yangu? Huyu jamaa akarudisha akamwambia, "Mam, nilishikwa juu ya ile kesi nilikuwa nakwambia. Kesi gani mtoto yangu?" Unaona? Kesi gani? Huyo ni Tom ndiye anaongea. I think ni huyu. Kwani kuna mtu mwingine? Wewe. So wewe ni wewe unatubeba ujinga hapa. Wewe ni mama Tom. Na bwana umemsave my son. 0703. Wewe ongea ukweli wewe, ongea ukweli. Sikiza officer. Officer, sikiza. Hapa chini akamwambia
Mam, nataka unisaidie pahali. Akamuuliza, nikusaidie wapi kijana yangu? Huyu akamwambia, "Ngoja." Huyu akamwambia, "Nataka uvire nitapatana na ofisa mwenye alinishika." Akamwambia, "Nikikuja police station tutaongea." Akamwambia, "Mam, nataka ufike a certain chemist, nimeongea na huyo daktari." Nimeongea na huyo daktari, kuna vitu atakupea ukuje nazo police station. Vitu? Goja. Kuteremuka hapa chini akamwambia, "Mam, si uniletee mayai na chai na nguo zangu uende kwangu unitore." Akamuuliza, "Funguo uliweka wapi?" Huyu hapa chini akamwambia, "Funguo niliweka hapo chini ya dirisha." Akamwambia, "Na hizo vitu unasema nipewe na daktari ni gani?" Akamwambia, "Ni chemical fulani, nataka ukikuja nikupange vile utapatana na huyo ofisa, umurushie kwa uso wakiwa na huyo mtu wa media." Hapana kabisa. Akamwambia, "Na sasa nitaenda aje? Kuja police station, ukinipata sero tutapagana." Hapa akamwambia, "Nimefika." Akamwambia, "Kuna ofisa atakuja kukuonyesha pahali." Wewe achana mimi bana. Huyu jamaa ni mzanga. Acha. Goja. Wewe acha, hata hakuna penye hata nini. Hakuna majana. Jamaa bado anajua ameshika mguu yangu mane. Ataniua, atanivunja bana dai. Acha, acha tu tukinini. Ofisa, kevu. Nimemunia nasa. Ai. Nimemunia. Goja. Bwana anazubua hivi mane. Acha kunishika hiyo mguu yangu mane. Kijana akaguza ule mwingine wapi? Mane atanivunja. Acha. Wewe nini wewe? Officer, kuteremuka hapa chini. Message akamwambia, "Ni sawa, ma'am, hata nimefika na ngoja nifunguliwe na soja niko. Kwa hiyo studio umeniambia." Akamwambia, "Ifiche kabisa, isionekane na yule kijana nilikuambia mpatane na yeye, muambie vile mtajipretend wewe ni mamake huyo kijana." Juu ni mama, ni bro ya bibi yangu. Ha? So huyu si mamako? Mamako? Huyu si mamako? Enda chini kijana. Kati chini. Chezo hapa. Una pretend hapa sister yako. Wewe kati. Kapa. Wewe. Si ndio? Eh? Kapa chini. Huyu ni mtoto wako, si ndio? Huyu jamaa. Huyu ni mtoto wako, si ndio? Hapana. Ha? Huyu ndio mtoto wako. Eh? Hapana. Huyu ndio mtoto wako. Wewe, muulize mtoto. Mtoto wako ni mgani? Wapi? Hebu ongea wewe, acha kuongea. Ni huyu. Ha? Mama ongea. Mama utaongea. Mgani? Utaongea. Mtoto wangu ni kijana wangu. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Sema haraka. Huyu ni mamako na ongea kwa ni wewe. Huyu ni nani? Rudia hiyo message watu wasikie. Huyu ni nani? Rudia hiyo message watu wasikie. Huyu ni mamangu. Ona, mpaka namuambia nitumie namba ya huyo kijana tupatane na yeye wapi. Akamwambia, "Wewe kijana utaongea?" "Namba nimekutumia 01." "Utasema ukweli?" "Ndio yake." "Si huyu ni mama, huyu si mamako." "Fika kwa studio Dave, please." "Huyu si mamako, mama sema ukweli. Huyu kijana wangu. Nani mtoto wako hapa?" "Huyu." "Mkifika kwa studio ya Disney Dave." "Bado hutaki kuongea. Bado hujaongea. Hujaongea chenye nataka." "Mama ya bibi yangu." "Wapi hujasema chenye nataka mama?" "Bado." "Unataka kuambia nini afisa?" "Huyu mwenye anashikwa hapa huyu ni nini?" "Mkifika kwa studio ya Disney Dave, pretend wewe ni mama yangu." "Hiyo simu sio ni kweli. Hiyo simu." "Unaelewa message inatupatikana kwa simu yako?" "Because mama, unaelewa ile kitu. Unaelewa ile kitu ili happen." "Hiyo si ya." "Mama, unaelewa ile kitu ili happenia bibi yangu." "Unaelewa ile kitu ili happenia bibi yangu na bro yake alikuwa anajua what happened. So mom, wewe ukifika huko wamwagie hiyo." "Wachana na huyu tumepata habari. Wamwagie hiyo powder." "Hai, wachana na yeye." "Wamwagie hiyo powder." "Wachana na huyo, huyo habari." "Wachana na yeye, wachana na yeye." "Hiyo wachana na yeye." "Hiyo powder iko wapi?" "Bwana acha uniniki na watu." "Wachana na yeye." "Wachana na yeye." "Wachana na yeye." "Ah bwana. Mtaumizana maana." "Mtaumizana wewe." "Ai, mtaumizana guy." "Sema." "Officer, usi mamake maana." "Bwana wewe, kaa pale chini." "Usi mamake." "Wewe si mama." "Nini hiyo umepewa?" "Mama kapa." "Umepewa nini?" "Nini hapa? Hebu toa." "Wewe kuja hapa." "Hakuna."
kuja hapa kwanza. Nataka nini leo umepewa? Watu wa nini umepewa? Wewe angalia hapo kwa nini umepewa? Wewe tunataka utoe. Hakuna. Utatoa? Sina kitu. Umepewa nini? Toa hiyo chini umepewa. Please toa, acha ujinga. Acha ujinga wewe. Unatubeba aje? Sisi tulikubali tufanya the other time. Umepewa nini? Toa. Umepewa nini? Umepewa nini? Tutoe. Acha toa. Nataka toa peke yake. Toa ile kitu. Acha toa. Si una kai. Hiyo kitu. Tuka man. Chunga wewe. Weka focus hii watu waone. Chunga, chunga man, this is a chemical. This is a chemical man. Mara zilia. Huyo amepotea officer. Naona. Guy. Amepotea. Officer huyo amehepa. Askari yako hapo nje. Wezi muacha. Shika ya bande. Wacha wacha shikwe huko. What is this? Hapa hii nini? Nini nini mama? Eh? Na hivi ndio walichuma liza the other time. Officer amani guy. Hebu kuja na hiyo door. Eh? Dei, dei. Eh? Nini ni? Leta gloves. Inaweza tuchoma macho. So wewe ni mama Tom. Wewe na unakuja kutubeba uji gapwa. Eh? Na unajua kile. Dei, dei. Kai. Wewe. Wewe. Sini hawa watu. Wewe mama. Eh? Mtake msianaje. Mwaje nini? Mwaje. Eh? Muingize ndani. Wewe. Afande muingize ndani. Wewe munipe nini? Munipe maji tafadhali. Leteni maji ninawe na sabuni. Yeah. Umejua nimeshika hiyo chemical. Hebu hebu tupa na huko man. Uniletee maji kwanza. Umejua inaweza kuwa very nini sense. Kuja na maji, kuja na maji. Kuja na maji. Mama tao. Mtoto mwenye hivyo ndivyo akuavyo, si ndio? Eh, hivyo ndio mama yangu wewe. Yeye anauliza mama yangu. Achana mimi. Ni yeye anauliza mama yangu. Achana mimi. Yeye anauliza mama yangu. Mimi sitamuuliza kitu. Ni yeye hebu kaa hapa chini. Ni yeye wewe. Ni yeye. Yeye anauliza mama yangu. Tayari ina mtoto wangu. Kaa chini hapo sasa. Unauliza hivi. Mtoto wangu. Ni yeye anauliza mama yangu. Hakuna kitu namuuliza. Ni yeye anauliza mama yangu. Ha? Mama Tom. Uko na kichwa mzuri? Eh, niko na kichwa. Mbona umeachilia? Leo hii maji. Ni nini unauliza mamangu wewe? Sasa hiyo maji. Umeleta na kasabuni? Ungeleta na nini? Loweka huko ndani? Eh, nimeweka huko. Ofisa ebuni kuondolea hii maji. Bali mtu alizunguze. Jamani mwana. Ni nini mnauliza mama yangu? Ati nini? Kama unafanana? Niko kwa jela na siogopi damu yangu. Hiyo ni damu yako. Mama anasema ni damu yako. So ulikuwa unatuletea powder. Jaribu mguze uone. Na hivyo ndio walifanya last time. Ule jaribu mguze uone. Jaribu mguze uone. Mguze. Jaribu mguze uone. Acha na body guard. Acha na. Stop. Jaribu mguze uone. Stop. Acha na. Tumemaliza. Tumemaliza. Umekuja na ukora, si ndio? Unatumia sister yako kunufaika. Unataka kujifaidi, si ndio? Ha? Unapea ofisa hapa kazi ngumu. Kazi ngumu. Hmm? Unaona vile unyaka? Uta rot in jail. And I will not leave you. Wewe mama hata wewe. Jali niko na wewe. Hakuna mahali utaenda. Ako amekaa ndani mara ngapi? Na ako ndani bado sasa hivi atakusaidia na nini? Unafikiri nitaishi ndani? Unatoka na wewe pia utoke. Hakuna mahali unapelekwa. Mama. Wewe Mr. Dev. Nyinyi wote. Hao watu. Mnauza. Hakuna kitu mtakuwa ndani. Mama unaitika. Wewe, wewe. Niko na kijana wangu hapa. Wewe. Wewe. Guza uone, guza. Hao watu wote. Unaona? Hakuna mwenye anatoka. Nyinyi wote mnakaa ndani. Hamuna bahati. Tukiendelea na ofisa tukejua more about it. Wanaweza kuwa na vitu zingine wameficha huko. Dev. Unaona? Kwa nini ulikuwa unaturagana? Wewe. Wewe. Wewe huyu kijana kwanza utatupeleka hadi kwenu. Na tujue wazazi wenu. Hao wazazi wenu unaficha. Mimi ndio. Unakula na hao. Mimi ndio nitawaprotect. Unakula na hawa. Mimi ndio nitawaprotect sasa. Sasa Mr. Dev. Tawaprotect ukiwa ndani. Uji prepare. Na everything equipment iko in order.
tutaenda hata kama ni ushago, tutaenda ushago kwenu. Haita kuwa rahisi. Mama umetupea kazi ngumu. Si kazi. Huyu mama alikuwa na njia, unaona? Huyu mama alikuwa na njia, anataka mtoto wake atuchame. Mama yangu kelele. Mkono chini. We. Na this time round. This time round. Amtaponea hata kama mnatumia supernatural things. Hawa watu wote waende. I'll make sure. Atuweka ndani wewe uko na jela yako kutuweka. Sina jela, utaweka kwa jela. Wacha nini? Wacha niongee na nini? Ongea na afande hapo nje. Mjue mtafanya nini. Wapi nini? Bwana sasa unajiingiza kwa shida bro. Kitu hata hukua. Mtu innocent. Wewe. Hebu achana na hao watu. Yaani itashikwa mtoto na mamake. Wote. Hakuna. Huyu atatoka. Kuna mali anaenda. Hata kesho mtamuona hapa. Mimi hata siwezi. Mimi hata kuna kitu. Hii ni kama tone la mate kwenye ziwa. Hakuna kitu mmefanya. There is nothing you have done on me. Gari iko hapo. Gari iko hapo. Uwachukue wake ndani huko haraka. Uwe usishike mama yangu. Waenda kuumiza wewe. Toka. Kuumiza hakuna. Atoka wewe. Kaa chini. Hakuna mali mnaenda. Kaa chini. Wafanye venye walikuwa wanataka kufanya. Officer. Hakuna. Waacha kunishika wewe. Wewe. Nimekuambia waache kunishika. Ah, bado nimekumbuka. Waacha kunishika. Mama. Nipe kitabu. Fast. Andika kitu. Kila wakati nikikuja kwa ofisa nikuweke hii. Nikikuja kwa hii studio kila wakati ni kelele ni kupigwa kupigwa. Kwani mmeona mnyama wa kupiga? Utapigwa mpaka ukone. Hiyo peni imepotea. Kuna bahati. Kupigwa na utapigwa mpaka ukone. Na ujue natoka jela na nikitoka jela hii studio yako kitu ya kwanza kufunga. Ufunge ya nani? Shika shika. Ili unajua mimi ni nani? Ili nilikwambia ni ya mashina. Na kwanza wewe hata sitakutumia mtu mwingine na kutumia intelligence. Nilikwambia nilikwambia ni ya mashina. He got sponsored from what my intelligence. Unasikia kwa watu wenye wame sponsor hii. This is sponsored. From the highest land government. Wewe hakuna report unaandika. Ushaambiwa umefunga. Wewe bwana wewe. Wewe. Kupeka si rahisi. Okay hapa chini. Wewe kuja ukae hapa chini. Hata huyu akae chini. Wewe mama. Wewe kijana. Tom, mama. Weka chini wewe. Wachana na mamangu. Kati ni. Wachana na mamangu. Mamangu hawezi kuza. Chana hii. Ukitaka kumuguza mama yangu ni uwe. Unataka wapi? Ukitaka kumuguza ni uwe. Nda kuua. Ni uwe. Unasikia? Ushago, ushago. Basini. We usionge. Ushago ni wapi? Usionge. Naongea. Hakuna usionge. Nani amekuambia usionge? Usionge na nani? Wacha wakuue. Niko hapa. We, ushago ni wapi? Wacha wakuue. Before the public. Wacha wakuue. Umeambia fani. Ushago ni wapi? Ushago ni wapi? Ushago ni wapi? Wewe. Amwezi mpiga. Usionge. Nimesema usionge. Wacha wakuue. Songa huko. Ayaongea huko hapo. Usionge before the public. Wacha wakuue. Nyamaza kabisa. Usionge. Watajua mimi ni nani. Utaongea? Ati? Hakuna. Usionge na nimekwambia. Wewe. Ushago ni wapi? Na kukanya na usikii. Sema ushago. Ongea kijana. Usionge. Nimekwambia. Ushago ni wapi wewe? Nakwambia na usikii. Nataka uongee. Ushago ni wapi wewe utajua ujui. Usionge. Nyamaza. Amesa sema Murang'a. Hiyo kazi unataka kufanya ndio watafanya. Ndio mtaifanya. Umesema huyu ni alikuwa husband ya Usionge, nimekuambia usiseme chochote. Haujui. Mkumba tukiendelea. Make sure pia huyu jamaa amesema venye walipatana na huyu mama. Eh, haina shida. Ndio ndio mara tukao. Mama mgani? Ni mama yako unamuita mama? Wewe. Mama yangu si mkora. Mlijiona na huyu mama wapi? Huyu mama si mama yako, si ndio? Mkora wewe. Si mama yako? Si ndio? Sasa umegeuza kinyo. Sawa. Eh. Mulipatana wapi? Mama unasema. Na mulipatana kwa namna gani? Wewe. Wacha kukondolea mamangu. Wewe. Nani aje sasa kijana nini? Kondolea mamangu mali. Wachana, wachana. Wacha kukondolea mamangu mali. What is the main reason? Wewe. Meeting this lady. She's the. Haujui? Ongea kwa haraka. Unasikia? Ah, pole pole wewe. Endelea baba. Kwani wewe unaleta mabodyguard hapa wa kushinda wakiharas watu wao? Yes, yes. Endelea. What was the main reason? This is why. Kijana, uko na kiliti mamu? Yes. Ongea. He was my friend. She was your friend, ama he was your friend? Tom was my friend. Then meeting the lady, what was the main reason? I want to just to testify to the public. You know, even the public, they have that sympathy.
So when you speak the truth, that empathy can set you free. Are you getting good? Yes, speak. What was the main reason? Tom was your friend, yes. Kuna kitu tunaongea hapa. Ni nini tunafanya hapa? Wewe Tom nyamaza bwana. Hakuna, sitanyamaza. Unaniita kila wakati unaniita nipigwe. Endelea. Kuna mkutano unaniitianga hapa. Can you speak? Wewe uko na uhakika? Can you speak? Sikubali kunyamaza. Nitaongea. Speak. Hakuna kitu mtanifanya. Ongea. Nimekuambia usiongee. Wewe hakuna kitu unachua. Utamsikiza ama utanisikiza. I'm the one who is having that mandate. Hakuna kitu atakufanyia. At the end of the day bado atakuweka cell. Kwa hivyo unamwambia nini? Si unyamaze? Akuweke cell. Ongea. Ni lazima uongee. I want help to. Mwambie hauongei hata ujui. Do you understand? Fanye venye nataka. I want you to do a comparison. Hakuna. Would you side with Tom or side with me? Kitu ya kwanza umepigwa. Ya pili bado una interrogatiwa. Kwani ni nini wewe? Hmm? Nyamaza. Utaenda wapi? Would you side with him? Yes. Yes. Going to tell him yes. So you don't want absolutely to rescue yes. Yes. You with don't the want capital letters, yes. You don't want to rescue your sister, right? Mwambie yes. It's okay. So, mister. Guy, ni tulipea mwizi. Tulipea mwizi. You see? Msichana. Well, you are selling your sister. Because of it's a kidogo. Wacha kumguza. You are selling your sister. Kijana. I want but can you reflect? Unakunjia nani ngumi I want you to reflect. Unanijua wewe? Acha kuonyesha kwa boss wangu niko. There is that old adage that hauna bahati. Hata hii kazi yako haipiti hapo. Unasikia? Tiwe ni bodyguard. So today for you, umefanya nini? Ngoja. Kuna kitu umefanya. For you, lazima nikushoot wewe. You want to vice versa that. Shoot me. Nitakushoot. Unajua mimi ni mwanaume. Unasikia? Sawa. Do you want to do that? Na mimi utajua mimi ni mwanaume. A blood sister. Legitimately. So you want me to nimekuambia usiongee. Hakuna kitu unaongea hapa. Truly. Waambie haujui. The missing one is not your real sister. Haujui. Can I make that assumption like that? Huh? I don't know. Haujui. Speak. You don't know. Do you want me to make that an assumption? Mwambie the haujui. Missing is not your real sister, right? I don't know. You don't know. So, Mr. Dave. Yes. This one is also not a real brother. It seems huyu ni kitu gumu. Inaweza kuwa ni participate. Yeah, exactly. That's what I'm so, hoping. Because you are hard in this, go in custody. You will face the music and dance the own tune of your tone. Tell him you are ready. Are I'm here to defend you. Utatoka. Sit there. Utatoka. Mama, kuja hapa. Usiongee mama. Usiongee na usiamke. Wewe. Wacha give us TV wako wewe. Wacha na mamangu wewe. Pita huko mama. Unamshikashika aje? Mama utabima. Mama pita hapa. Mama, tibua mka. Hakuna usitoke hapa. Wapeleke ndani. Hapa usitoke. Tutaongea kesho. Wewe. Wapeleke ndani. Amka. Wewe, gari atakuja kuja hapo kwa. Twende. Toka. Amka. Kukani nikuzwe. Wee, kubali kuzwe. Officer, wacha watoe wewe ndani. Chukua huyo, chukua huyo. Chukua mtu wa hiyo. Siyaki kijana wangu. Toka. Apana. Kuja hapa. Officer, chukua huyo ni wako. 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 Wee, toka. Toka, toka, toka. Wacha nina yae, nilete mbuni watu wako. Toka, hati nisee. Wende. You will rot in jail. Wee, ndaije wewe. What? Ita huyo afisa kuje. Onza, kuje chukua huyu mtu. Officer, help us. That's bad. I'm sometimes afraid of this. Nenda, bingo. Funga bingo. Funga bingo. Officer. It's good today you've come with a strong man. Where? He's a plan and less again. Where? God is good. All the time. Sure. Umeona? Yo mtu ni mjinga, eh? Kichwa ngumu. Where? Boss, hii kazi. Nimeona ni mzuri. Hii kazi ni mzuri. Hii kazi ni mzuri. Inataka mtu wakaenda jinga. Na nitaeza. Where? Itaeza hiyo kazi. Ungekuwa peke yetu. Guy. Na mimi mjua nilikuwa na chunga glasses.
You remember how much they called you? Yeah, you are the case. Of so, your eyes. Nilikuwa najaribu kuchunga glasses. Umefanya poa. Okay. Hata pali wamenini hapa. Mm. Sasa hiyo chemical mpaka nimesikia. Unaona mbona? Nasikia na kuwasha. Juu ya kuguza tu. Ujanao. Like guys, you can see. Umenao wewe? Sijanawa. Eh? Bwana nini? Unaona? Boss acha nilete maji. Hiyo chemical igeguza macho. My guys, you can see. Boss. Na hapa. Wametuzoea. This is something that they show me. Hawa watu officer, usipokaa macho. Tajipata pabaya. Hapo boss. Siwezi taka nipoteze boss. Guys, nimetusaidia. Yo kusani. That's why I'm saying I usually see the one thing to know a criminal is through sanitizing. Si ndio? Because sanitizing carries a lot of things. Hata Mungu ni mwema tuko na simu za officer. Hebu siweke kwa mfuko. Ziweke zote kwa mfuko. Zote hizo tatu. Sawa, uko sawa boss? Mimi niko sawa. Sawa sawa. We. Hata ni Mungu nilikuwa na gloves. Hima ingechomeka bana. Hmm? My guys, mnajionea maneno. But wametuzoea. Inspection should be done by the law. Lakini unajua sure hapa lazima tutafute mwanamke. Mwanamke si ndio? Mpaka tukue naye. Na wana hao waliua msichana wao huyo. Huyu mama kuna vile wanajaribu. Kuna vinya wanajaribu kuleta kisungumu kwetu. Kama walimweka 4x6 tunajiba, si ndio? Tunachibua, tunatoa mpaka tumtoe. Aepelekwe pahali anafaa. Kama wamemweka kwa kichaka gani, hata kama iko na mamba iko na nini, tutaingia. Huko tunaingia kama ni kukufa, tukufe in the line of duty. Mm. Ama ni aje officer. My guys, just stay tuned. Huyu kijana officer uli anatuonyesha kwao. Exactly. Wacha tuende tukajulie si kwao, lakini sasa sijui hata itakuwa vipi. Mm. Lakini officer pia huko ndani inaonekana kuna maneno inaendelea. Huyu mtu anapewa nguo. Anapewa simu. Simu. Hadi nguo amebadilisha. Officer. Make sure what is happening ba? In the constitution. Wanampea nguo huko ndani. What is happening? Unlike the eras, the tradition. If I wampe nguo. The era of Nyayo, that one was not there. But the constitution 2010. Officer, wacha nikwambie. Anticipated and also passed. I will just give you a piece of advice. Yes. Please, jichunge sana. Uko na maadui. Umesikia hapa? The problem is the promulgation of that nini. Ama wanachukia kazi unafanya? Unajua yeye hataki hongo. Mm. Na wao ni watu wa hongo. Oh, wewe hutaki hongo lakini unataka wakupe hongo. Okay, my guys, tulizane hii swali. Simu anatoa wapi? Simu inatoka wapi? Mm. Hii conversation ya kuongea na mamake kukuja kuplan, hiyo simu imetoka wapi? Imetoka wapi? Offices. There's something wrong. My guys, nawaambianga we have to investigate everything. Wacha tupumzike hapa. Lakini umestuka. Senior Dave TV.